Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Moja kati ya yale tuliokuwa nayo ni kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump ambaye anasema lazima tufikie makubaliano na Iran ama tutaiangamiza Iran. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hahitaji msaada wa China katika juhudi za kumaliza vita dhidi ya Iran. Akizungumza wakati akiondoka kuelekea katika ziara rasmi nchini China, Rais Donald Trump alisema atakuwa na mazungumzo ya kina na Rais Xi Jinping katika mkutano wao wa wiki hii. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani amesisitiza kuwa hahitaji msaada wa Xi Jinping katika kutatua mzozo ulioanza miezi 2.5 iliyopita kufuatia mashambulizi makubwa ya Marekani na Israel ambayo baadaye yalizua mvutano mkali kuhusu udhibiti wa mlango wa bahari wa Hormuz. Rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump alieleza akisema kwamba tutazungumza mambo mengi. Kwa kweli siwezi kusema Iran ni mojawapo kwa sababu tunaidhibiti Iran kikamilifu, alisema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Kiongozi huyo wa Marekani aliongeza kuwa ima tufikie makubaliano na Iran au tuiangamize kabisa, anasema rais huyo wa Marekani. Mpango wa kuiangamiza Iran ni jambo ambalo rais wa Marekani analifikiria na kwamba anaona ndio jambo muhimu zaidi kuliko chochote, na kwamba wakati huu yupo tayari kufanya lolote, lakini ikiwa Iran haitokubali kuingia katika makubaliano katika kile yeye binafsi anachokitaka, basi Iran itaangamizwa. Hii ndio kauli yake ya sasa rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump, na hata wakati huu akielekea nchini China. Rais huyo wa Marekani Trump, wakati ambapo Iran imejibu kile ambacho kinatajwa kwa mahoja 14 za Marekani katika ukurasa mmoja, rais huyo wa Marekani amesema takataka tupu kwa kile walichokijibu, na kwamba kile walichojibu ni kwamba hamna lolote ambalo yeye anakubaliana nalo, na kwamba ni vitisho ambavyo yeye anavitoa kwa sasa dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Trump hata hivyo alimpongeza Xi Jinping akisema kuwa amekuwa akifanya kazi nzuri sana. China inaripotiwa kuwa mmoja wa washirika muhimu zaidi wa kiuchumi wa Iran, hasa kupitia ununuzi mkubwa wa mafuta ya nchi hiyo, huku Beijing ikionekana pia kuipa Tehran uungaji mkono wa kisiasa na kiuchumi. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo sasa yamekuwa ni changamoto kwa rais wa Marekani Donald Trump ni kufungwa kwa mlango wa bahari Hormuz, lakini pia hali ya vita iliyopo ambayo inaigharimu serikali yake mabilioni ya fedha. Waziri wake wa ulinzi Pete Hegseth amesema gharama ya vita ya Marekani na Iran imefikia karibu dola bilioni 29. Waziri wake wa ulinzi Bwana Hegseth alitangaza jana Jumanne kuwa makadirio ya hivi punde ya gharama ya vita dhidi ya Iran yamefikia karibia dola bilioni 29 za Marekani. Takwimu hiyo mpya iliyotolewa wakati wa kikao cha kujadili bajeti katika bunge la Marekani ni ongezeko la takribani dola bilioni 4 zaidi ya makadirio yaliyotolewa wiki 2 zilizopita na waziri huyo wa ulinzi wa Marekani Bwana Pete Hegseth. Hegseth pamoja na General Dan Kane walikuwa wakifafanua ombi la bajeti ya dola trilioni 1.5 kwa mwaka 2027 walipoulizwa kueleza gharama ya vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, wakati wa ushuhuda huo gharama ilikuwa ni dola bilioni 25, alisema Julius Hett, afisa mkuu wa fedha wa Pentagon ambaye pia alikuwepo katika kikao hicho, akirejelea makadirio ambayo waziri wa ulinzi aliwasilisha kwa bunge la Aprili 29. Kuongezeka kwa bajeti ni katika kile alichokitaja rais wa Marekani kwamba mpango wao ni kuiangamiza Iran na si jambo jingine. Hili sasa linadaiwa kwamba linazua mjadala mkali katika bunge kwamba Marekani bado ina mpango wa kuendeleza mapambano dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, jambo ambalo wa Marekani wamekuwa wakilipinga kwa muda mrefu, na kwamba bajeti ya ndani haiangaziwi kwa sana, kwamba wakati huu Marekani itatengeneza mazingira mengine ya kutaka kutumia fedha nyingi na kuharibu uchumi wa taifa. Hali ya uchumi ambayo inatajwa kwamba bado ni ngumu nchini humo, licha ya kwamba taifa hilo linafahamika miongoni mwa mataifa yenye uchumi mkubwa, lakini hali yake ya kiuchumi bado inasuasua, na hivyo baadhi ya wabunge wanapinga kuendelea kwa vita kwa Marekani nchini humo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayoendelea katika ulimwengu.